واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. نكهدا مامي تانغوني ولنداني أبا مياك إشرناني حديري يعني مجشيزي محل صورة نميشيرو كركا أفريكا نمتقولي زانو صرفوية منومباي كلا جيرو. Lakini hadhie uzito wa mame wae na ndishilo miaka 28 kuhami na kuondoka na kuapa ahliye pesa kila mara inakuzida na tako chintu inakupumuro kama mame ya dewe uzito ila uzito. Hadhie so upandewe na upande wa tarafu ya ahliye mame. Hadhie miaka 28 sadhie kome wakti sina khadira hadhie kuhami na kuondoka na kuapa jisawe na iyo jabu nyingi sindila sindila tia mgrenza. شيخي حال شو عامين رمشيرة سنة مقصة ما مك جاب إيو نسنا قادرة إيو قام نحتها واري أفيدونا بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد إنفاق قاوة نمفنيزا مزيرو كم بمصروفية إيشوا نمنام كنخفانيو سوى واجب إروكه kwae naksimama kenra kumbilata mamaye ama wawaye sio wajibu karsani wentu wesiwo masuri ya mamu isa masuri ya mamu ni wawo ichiwae ukuhaye ichiwa baba file isa masuri henra kawabjana henro kasa wabjana ndiwa usulo kwa na kuwa masurufata mama yao ama wazere. Tume sallallahu alayhi wa sallama hadire kullukum mas'ul wa kullukum mas'ulun an ra'iyati wa rajulu mas'ulun fi ahli baytihi. Mutu mubli ni mas'uli ka ahliye na wanawe. نايتك سؤال توسكو يا قيامة يا رشيزة. والمرأة مسؤولة عن بيت زوجها. نمكن أي مسؤول ك نومبا يما يم يم يمولبة نوانبة. نيتك سؤال توسكو يا قيامة. إسا إيشي واوي تيم فنيزة إحسان إمامو تيم تكوريزا iyo yote ni ihsani yawe na mfanyirizo nani uba maana na kuwa bari kawazerewo, lakini sio wajibu kwawe tekuelela wajibu kwawe kwa surufa isa jiwawe fanyize wakti mingi isa ile wakti ntuna khadira we maana ku kufanya jawabu hii kuwa saida mzerewo isa ichiwawe rebele upati dhambi yokanda bakajiza kumpa ba skaiwe dhambi kaksani masrufi ewe ntukpanzo wa we iruko we kaksani we uko kako numbani we nafsiyo mubliwa na kumasrufa to isa ichiwa chintu chawe weeshero mane numa mtukurizo mzerewo amo teto karka benefit ya mui uyu numa na mtukurizo iyo mfanyize ihsani mfanyizo, lakini ichia wakti we hukadiri isa maana isiwa wajibu iruko bal o mubli ichiwa ayent ni mfakiri tanayo yae kuwa pa ahalie mujiru subhanahu wa ta'ala adire li yunfiq dhu saatin min saati wa man kudira alayhi rizquhu maana ni wajibu mubli kuwae na mbilata ahalie na wanawe na mukewe, lakini ichiwae mujitu fanyize ariri maana rizkize ni haba hadieni mujitu subhanahu wa ta'ala wa man kudira alayhi rizku falyunfiq mima atahu Allah na tomole ije ya mujitu ya empero la yukallifu Allahu nafsan illa usaha illa ma ataha karka aya hii mujitu trahpanza uzitro ilu ya watu ila yae pelatu isa siwa maana iluko siwa wajibu kuawe na kutomora
nampa mzereo ichiwawe ntunayo na bal ni dibu ba ikufanyizo kuwawe ntunakadira kumsaida na iyo na ayo hupati dhambi kamujitu na siwo maana hupati chirapizo cha mzereo na hupati ichiwawe na kurapiza alfu ba hai, chirapizo hicho hachikushiki. Esa iyo ni ya kanda ya pili mama hakadiri hata ichiwae nakpoa kama namkewe nakpata chintu ya hakadiri kena kumkhazba nako kena kwa chumira ahliye wingine. Sio lazima hakadiri ichiwae mane ize kodi ya mama ye hapati dhambi. Kasani yekum bila taeba siwo wajibu kenda na huku wapa watu wengine katika akrabae na yunayo siwo wajibu na apatiri dhambi. Basi usulowa mzere kuwae na kufahama maana ya situation ama hali ya wanawe. Hai sulowi wana kupanzua uzito tu na kuwae na kupenda basi dunia tu na kupendo. Usulowa maanao maana ya kumfanyiza takhfifu jawabuze. Sio kumpanza uzito numa uzito uoyo kenda ya hakadiri kufanya. Numa kenda kufanya dhambi numa kuwae na maansa mzerewe nanko wana kulana inakuya katiatu rahim ka sababu iyo na sababu takuwelo ni mzere. Sio maana. Kiasani omana ichiwae nazo mujitu mpele mari tamsaida mzerebe uje lakini ni fakiri. Lakini ichiwa mzere naye nayo alhamdulillah mujitu mpele ntaasana kusula ziyada kawanawe mzere suwa mzere mtu mema. Kiasani ni mtu hupendo pesa. Na mujitu na mtume sallallahu alayhi wa sallama na mujitu chambire maale binadamu watilakao kalbini mapenzi ya mari mapenzi hubbu shahawati mina nisai walbanina walqanatiri almuqantara dhahabu peza upenda mari upenda wana binadamu haisulowi mtu kwae na kupenda mali lamna iyo na kusulowani kwa ichi wa mujitu kupele surufa zaku surufa sende nako kumpanza uzito maanao nakhtaru kako nako siwa tukupawe na maambile enda wape watu wengine. Iyo haijuzi kufanya mzere basi mzere kamba oya na reptame jawabu kamba iyo ya na mtie mujitu siwafanye wanawe kenda kumansaye ama kuwao wanamkahata mzere wao kwa sababu kila wakati na kuwa farama nafanya hii naleta hii na tomore hii na wape awa hiyo tamfanya omana na kufakate na kukahate. Hadha wallahu a'lam.